Enejema fans, so Kenyan artist Boutros and Enjoy Life yake pale UK. We made it. Bitches, we in Scotland. Alishare some clips zenye alikuwa akiperform na some of them ni kiwa tu UK akijibamba. Hii ndio time yake anajibamba na AD Family. So tunaona Musao, tunaona Dope, I mean, pia tunaona mafans wa enjoy performance ya Boutros. So Boutros amekuwa mwaka imekuwa mwaka yake ya kujibamba. So Boutros amekuwa akitrend most of the time. Hizi toy ngoma yake na Jita Angela amekuwa all the time akitrend. Hata TikTok sasa ukienda unapata Boutros. So shim all the best and yeah, let's go to the top. Yep.